Wewe unaitwa nani jina lako kamili? Ni kwa majina naitwa David Misiko Mkati. Na wewe ni asili yako ni gani? Mimi asili yangu nyumbani nakotoka. Mimi ni Mbaluya. Natoka pale paitwa Butere. Mumias Mbali Butere. Watu wa Ingoho. Daribodora papa. Usuma nenda Ingoho. Sasa wewe makuzi yako ilikuwa wapi? Ulikulia wapi? Ukasoma wapi? Mimi mwanzo nilizaliwa Nairobi. Alafu baada ya miezi mitatu wazazi wakaona vyema kuja na mimi Mombasa. Walikuwa na shughuli zao sasa. Wewe si wewe unataka ni wao sasa. Ni wao. Ukasoma Mombasa sasa? Nimesomea Mombasa. Wapi na wapi? Nimesomea Hadija Primary School. Ni wapi hiyo Hadija Primary? Hadija Primary School iko barabara hii kubwa ya Malindi. Malindi Road ya. Ukotoka hapo? Sikuendelea na kusoma nilipotoka. Ukaendelea na nini? Shughuli tu ndogo ndogo za mitaani. Kufanya kazi za sulubu, kazi ngumu za kukoroga, mara ubebe mtu mzigo sokoni. Yani kazi ambazo za hapa na pale. Mara wito ulimia vipande, mara umpakie mtu rangi nyumba. Na hizo zote ulikuwa na hati tu? Ama ulikuwa nafanya kweli? Hapana, hizo zote nilikuwa nafanya kweli. Sio wrongo. Wala si hati. Ili upate pesa. Sasa mambo ya acting yakaja vipi? Acting ilikuja wakati nilipendezwa kuna vijana wengine walikuwa najiita jina nimelisahau lakini walikuwa natoka Tatugawe. Sasa wakaja kule na rafiki zangu anaitwa Daudi, kuna mwingine anaitwa Fuadi, wakaanza kufanya comedy pale za kuchekesha. Na mimi ukoona unaweza hiki. Nikasema mimi mwenyewe uko wetu babangu ni mwanamuziki. Anaitwa nani? Babangu anaitwa Abel Bukachi. Anapiga zile nyimbo za zamani? Hata yeye alikuwa ni mtu wa kuimba kwaya. Na kuna babangu mdogo naye anaitwa Usundwa. Sasa msanii pia. Anapiga bengo za kijaluo. Lakini alikufa. Sasa yeye alikufa. Sasa nikasema mimi nina damu ya usanii. Nimezaliwa kwa usanii. Kwa nini sifanye usanii? Sasa mtaani ukaanza kikundi hapo. Mtaani mwaka 2009 nikatengeza kikundi kinaitwa Blue Angel Theater Group. We mwenyewe tu? Sasa mke wangu alipoona nimefanya hicho kitu akaniunga mkono. Akasema tafute watu. Yeye naye anapenda mambo sana. Tukatafuta watu. Nikaona acting kidogo watu hawashiki, wacha nianze kutoa takataka kwa manyumba. Hivyo takataka kwa manyumba hivyo kunikiati, kunikiati kujifunza watu. Basi nikaendelea. Yani meja jebali tangu aje hapa kijijini amekuwa ajifanya iza kufanya vile anavyotaka yeye. Leo umeamua kunifanyia hivi? You fired me. Seriously? I'm trying to watch my weight. Subutu. Ama mimi niende zangu mjini. Yani wewe waona ujio wangu hapa huwa unamhusu nani kama sio wewe? Tena una uhuru wa kuondoka mama. Hawapi wewe hujaelewa. Nashindwa Asia. Kumbukumbu za huku zinanipa uzito kunisahau. Kwa hivyo sasa kikundi cha kwanza kilikuwa gani kile unasema umeunda? Nilikuwa nakwambia kwamba niliunda kikundi chaitwa Blue Angel Theater Group. Alafu tukaanza na mambo ya kuzoa zoa takataka mtaani. Unaona? Mtaa gani huo? Mtaa wa Mshomoroni. Mshomoroni. Mpaka Bengala. Tukawa na nyingine machafuko. Hiyo yote ni mitaa. Pia nikapata kazi tena. Sasa mlikuwa wangapi kikundi hicho kina watu wangapi? Tulikuwa karibia 25. Na mlikuwa mnafanya michezo mkipeleka wapi? Kusema kweli tulikuwa tunafurahisha tu jamii. Hakuna mahali. Na kwa social media hazipo. Hakuna. Tulikuwa tujui mambo hayo. Na kilienda wapi kikundi hicho sasa? Wengine walikufa, wengine waliolewa, wengine walioa, na wengine wapo. Na kuna wale ambao wapo paka sasa tunafanya nao kazi. Sasa wewe uliendelea vipi na mambo hayo? Mimi niliona ya kwamba wacha nifanye vitu viwili kwa pamoja. Time za asubuhi nikiingia takataka Jumamosi na Jumanne. Jumatano, Alhamisi, Jumatatu nafanya
na kufanya riaso peke yangu pale ya kuigiza comedy au wasemaje nyimbo mchekeshaji watoto kidogo na kaka jinga na si jinga ni mtu upo unachekeshaje watoto ana mimi nachekesha kama kusema baba yani mimi na wewe ni ndugu pamoja lakini unafanyaje hiyo sauti sasa hiyo sauti na kunja ulimi na hivi Watoto wanapenda sana watoto. Wanapenda sana. Mwanzo ukiwaambia mambo, wananiambia poa. Mambo poa. Alafu sasa ikaendeleaje kikosi kile baada ya hapo sasa? Baada ya hapo kikosi kilianza kuzidi, tukaenda tukajiandikisha kwa serikali tukapata certificate mpaka sasa tunayo, lakini kusema ukweli ile certificate tunayo tu kuonekana ni kikundi chajulikana lakini hakuna faida yoyote kwa serikali. Hamna vifaa na nini? Vifaa vilikuwepo sasa tangu wakati 2009 mpaka sasa utapata shepe kweli? Mwiko utapata kweli? Hakuna. Anasema vya haya mambo ya kuact na nini? Ikawa hakuna. Sina. Ilikuwa hakuna. Na mpaka hata sasa pia si hatuna. Ndio challenge. Challenge. Kwa hivyo sasa ukatengeza sinema ama movie, yani movie yako ya kwanza ilikuwa wapi? Tutengeza movie ya kwanza itwa Vyumba Sita. Ilikuwa ni kuhusu nini hiyo? Vyumba Sita hiyo ilikuwa kuhusu vijana wawili, wa kike na wa kiume. Sasa huyu mmoja alikuwa anaitwa Hamisi na huyu mmoja anaitwa Mariam. Sasa hawa watoto wawili hao wameachiwa nyumba, wamekodishiwa nyumba na baba yao lakini wanasoma. Lakini huyu wa kike akawa na tabia kuzunguka na kila mtu. Yani bwana wa mtu pale. Sasa ilikuwa ilifanya vizuri lakini yule aliyotuchukua sisi tufanye ile filamu akatunyima pesa. Hebu tuone nani Sultana kidogo hapo alafu kisha tuendelee. Sawa. Ni kwa nini Fatima, yani ameshikilia kwa nguvu kuhusu Jeje kumwadida? Stop meddling in my business. Mbona wewe ni kama unataka kunchimba mambo yangu ya ndani? Mwanangu Jeje hawezi kumwadida kivyo vyote vile. Mchumba wangu nimemkuta. Gongo lisipotua kichwani litaangukia mabegani. Kaka ana ushawishi. Hapana Sultana, huyu kaka sio rafiki mzuri. Usitake kuvunja amani na furaha tuloishi nao hapa kijijini kwa muda mrefu. Matatizo ni mengi, lakini naona sasa amevuka mipaka. Sasa hebu nieleze sasa pati yako ilikuwaje mpaka ukapata pati kwenye Sultana sasa? Kusema. Na ilikuwa ndio mwanzo ama kuna filamu nyingine ulichacheza? Sio mwanzo. Ulicheza sinema nyingine? Nilifuatwa kule nyumbani. Na director huyu wa Maria huyu na ni huyu tena Sultana. Mwanzele. Akaja akanichukua nikafanya kipindi kimoja tu hivi kidogo. Wakati huo nilikuwa ni simu hiyo hizo simu moja ya mganga. Kwa ukawa mganga kwa hicho kipindi. Kwa hicho kipindi kikarushwa wapi ama hakikwenda? Habibu kilikwenda Citizen. Habibu basi nikaketi nikaona. Ukapata tajriba fulani hapo. Nikaona kumbe naweza japokuwa nilikuwa sina TV hata ya makuti. Hata ya kuangalia. Hata ya kuangalia nili. Ulifanya kusikia tu. Kusikia tu. Ukipita mtaani unaambia wewe mganga? Mganga. Ama sengine nitembee maana mimi si mganga. Nimesahau. Sasa nikasema okay, kumbe mambo yako. Huyo Mwanzele akaniambia audition waza tokea. Rafiki yangu Daudi tumejuana na Mwanzele kidogo miongo mingi limepita. Daudi rafiki yangu njoo katika audition. Audition kisika audition palipopote. Si lazima za nani. Basi mimi kaanza kujitoa kwa audition. Kwa hivyo kuna audition nyingi nimeenda karibia 25. Wapi hupati kitu? Sipati. Paka ukakata tamaa. Hata mwaka 2011 Desemba tarehe 23. Ilikuwa ni saa 6:30 mchana Twala, mimi na mke wangu na watoto. Nikamwambia mke wangu mimi nisikudanganye. Ikiwa 2022 sitapata kipindi chochote, basi sitatengeza filamu yangu mwenyewe na ikaenda ikapata jina mbele, basi naacha usanii. Muda kidogo naona kwenye simu tarehe 7 kuna audition. Little Theater, nikasema acha nene. Ukaenda? Nikaenda hapo. Sasa niliingia kuchelewa, niliingia mwendo kama wa saa 9 elekea. Ukaambiwa ufanyeje? Niliambiwa nicheze mtu ambaye mbuzi amekula makaratasi. Alafu yule mbuzi anataka na achinjwe. Alafu kuna msichana pale naye pia ananipenda, lakini ile
ule kile cheo nilichokuwa nacho cha thamani. Sasa ataku yaani sasa ndio kuna dharau fulani. Sasa nikaambiwa nimwambie ya kwamba basi akichelewa nikipandishwa cheo utapata na nini. Ndio sasa nikapata. Ndio hizi sasa za tunaziangalia hapa za Mwanzele na kwenye nani kwenye Sultan ndio kapata Mwanzele sasa. Hiyo part unachukuliaje wewe mwenyewe hiyo part ya Mwanzele? Hiyo no act wewe. Unaipenda vipi? Manake umeingia ndani ya hiyo part. Kwa moyo wangu naipenda kwa sababu ya kwamba ina uchekeshi ucheshi ucheshi na ujinga ujinga fulani. Ujinga fulani na wewe. Na ni kamba walijua tu hii itamfaa huyu bwana. Wacha tumpe hii tuone. Sasa palipo pana ugumu wewe unaenda kutia mzaa fulani hapo na nini? Palipo na uzuni mimi naweka kichekesho. Ilikuwa wanaambia mbuzi me. Safi. Vitu kama hivyo. Pana makelele mengi hapana. Pana tension. Una nini unaenda unasema? Sasa naenda pale ama naambia hawajaelewa. Tushoe chumba kwa ni sisi watu wa shule jamani. Mbona usilale chumba kimoja na JJ? Haikutosha kwamba watakuwa family. Sasa wameona waje waishi hapa kabisa. Wewe mtoto wa buya wewe. Hebu usiharibu mambo kama babako. Udra Maguina ameshakuja. Yaani hizi siku chache atakazokaa hapa zitakuwa ndefu kweli. Sikuona kama ni wewe. Ulianza lini kuona? Yaani hivi ulivyo waona mara tano zaidi ya vile mimi ninavyoona. Kama vrea gota. Wewe. Huko wewe dawe gota. Sasa Zoo yule Zoo sasa mlikutana huko kwa play tu ama ulikuwa unamjua tayari? Da flat. Zoo kuna pale tulikutana naye. Ni kwa audition tu? Ni kwa audition tu kama hizi audition za maza. Kutana naye. Lakini mko hamjawahi kucheza pamoja. Kusalimiana tu. Ukampenda tu burebure. Bila pesa. Nikasema natamani. Kumbe itakuja we mkeo. Ninatamani ati na huu msichana siku nyingine. Kumbe litakuja. Na uhusika ukaja ukavaana vizuri. Mlifanya kazi kubwa sana. Mlifanyaje mpaka yani mkakubaliana kabisa mmeivana? Yani inasemekana ile tusemeje mmependa. Mwanzo mimi ni mtu wa matani. Sipendi mtu kukasirikiana mwenzake. Na sipendi kumuudhi mwenzake mtu, na mimi sipendi kuudhika. Sasa nilisema ikiwa huyu ndo Zoo na huyu ndo nimepewa naye pati, basi kwa nini huyu Zoo huyu nisimfanyie mtani? Nikamtania na vishavu vizuri. Hapo akaniambia wewe ndio Mwanzele? Nikamwambia mimi ndio Mwanzele. Basi tupitie line. Ndio. Nikamwambia sawa. Sasa nikaanza kuuma meno, nikeka shingo hivi. Akaniambia wewe mbona unafanya ujinga? Nikasema basi ndipo hapo ndio ujinga ndio ukafanya. Sasa tuko ndani ya sasa kule kwenye Sultana kwenyewe sasa. Unawachukuliaje hawa wachezaji wengine kina Sultana mwenyewe? Una feel vipi kama anaendelea wewe ndo uko sehemu ya kwamba unamtesa pale na nini? Wakati wateseka nasikia ule ubinadamu niliotangulia kusema sipendi mtu audhike. Lakini sasa unafanya nini? Na niko unaogopa? Na niko na bwana mkubwa. Naweza poteza kazi mimi Zoo kama matatizo sana ya ulevi yamekuingia vipi sasa? Mimi matatizo mara mangweni na mkweo na ilikuwa mara vile ninavyochukuliwa na jamii ama na meja. Ananichukua mimi ni ulevi mpaka ulale nje ya nyumba. Kwa sababu nilikuwa nanikabisha. Kweli si mtu hawezi kusahau kwake hata kama ni mlevi. Nikabisha mimi kafunguliwa mlango. Sasa basi saniruhusu ninge naye amesimama hapo hapo ndafanyaje? Nasitaki asikie harufu hapo. Na siku na kitanda hapo mbona hukulala? Hapo nje. Huku kiona. Basi hata kizito kwangu mimi. Ikabidi nilale hapo. Na mzee Jabali mwenyewe sasa rafiki yako ama mnashukuliana vipi? Mzee Jabali. Mzee Jabali ni rafiki yangu. Na urafiki ule unakuja kwamba hata pale tukitaka kabla tujaingia shooting. Tunaitana. Tupitie mbili tatu. Sasa tunazidi kujengana. Ule ujinga naweka na yeye anaweka ule ukali wake. Nikikosea pale ananiambia. Lakini unasahau sawa na Biua ambaye ulimkuta anataka kujinyonga sio? Ni vipi mnamchukuliaje?
biwa wewe mwenyewe hujaelewa vizuri kwamba sultana yeye ni mtu wa wapi wa wapi hujui yani wewe hata chimbuko lake mimi hulijui mimi mwana kazi na mwana yule mama kulia tu hujua na nini lakini yule biwa nani labda si anampenda penda lakini maana kulimuuliza kama naye hataki sasa ile kukata kata kwake ndio kabili nipate zuo. Manake ulikuwa unamcharia charia wewe kiasi huko kando kando. Paka tu alipokwenda kijijini mjini kule nikamuuliza haukupata. Manake bado una mahope. Bado una mahope. Aliponisomea nikasema ah basi kumbe hakupata. Lakini tayari mimi ameshachelewa mimi niko nazo. Lakini katika wote wale makta wote wa sultana na kru nzima nasema kwa pamoja nawapenda na nawaombea Mungu sultana kiende mbele zaidi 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 zaidi. Tushirikiane hivyo hivyo. Nikikosea niambie. Ukikosea kubali ni kwa. Ndio mwanzeni. Uko mtaa mmoja lakini babu kule. Huyo babu sasa. Huyo babu naye anaambia ni mchimba makaburi. Anaambia yeye atakufa bila mtoto. Lakini urongo anayepanga ni Mungu. Iko siku yale makaburi yatakuwa magorofa. Asante sana. Asante. Shukrani. Wewe na wakati mwema. Leo ni siku ya kula, kunywa na kujienjoy. Kijana ameumbika. Wanaonijua wanajua mimi huwa sibahatishi kamwe. Sultana. Nitatumia. Hata mimi nitatumia kwenye nataka ufahamu kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwa mwangu. Ni mvidokezo tu hivi. Habari kamili ni kwamba alitibua ile sherehe. Huu ni msalaba wangu mimi. Hata uwe mzito vipi, niko radhi kubeba mwenyewe. Ufai kuwa sana mshomama vile. Huu muda ushapita bwana. Kumbuka kilichokuleta huko. Fikiria umaskini wetu. Huo umaskini wao ndio majanga yao. I hope una enjoy kwa hapa. So far najienjoy sana. Sasa yani hivi unajitarisha kwenda kazini sasa? Kabisa. Kwa meja jabali. Natengeza tengeza hii kusudi nipate kazi. Una feel vipi kufanya kazi kwa mtu tajiri sana hivyo? Najisi mtu mwenye raha sana. Raha kwa sababu nitakacho nala. Pale kwenye kasri. Hapo huwa na shiba alafu ndo naona. Ndo wende shaba kule na nini kwa kufanya kazi za kila maneno wale. Nala matunda pale. Japokuwa hataki. Na wana kijiji hutaki waje. Wana kijiji ndio wanafujo kabisa. Wana kijiji wakishaingia wanapora kila kitu. Si nazi sio. Yaani kama ungekuwa na uwezo kubeba ng'ombe kwenye kichwa ama mabega basi wangebeba. Sasa nikuulize. Huyu zuu wewe mna kitu na yeye huyu zuu. Ni kweli Yaani ni mkao kweli yule. Hata. Ni mchezo tu. Ni mchezo tu. Yaani vile vile mimi nimesikizana na nini? Hakuna kitu. Sasa sawa. Na kwani unaona uko busy unaenda kazini haya. Sawa bwana. Atona na asante sana. Wewe unajua mimi ni nani wewe? Yaonekana upendi kazi yako. Mbona sikuelewi ndugu yangu kama unajificha? Uko na shemeji ni? Yaani mimi na yeye tukatushikane. Napata shida tu. Mwanzele sina kuongelesha. Babu yule alikuzalia baba au mama? Sasa yule zuko. Acha kushindana. Mimi nilitaka mtoto wangu mimi mwenyewe wa kumlea na kumzaa mwenyewe. Makosa ni kuwa kaka kuingizwa maishani mwangu.